kitu ambacho sisi tukua tunasema, I'm a pension contributor. I have my millions of money katika pension scheme. Tumesema hizo nyumba tuusiwe sisi kama wafanyakazi wa bandarini ambao tunakaa katika hizo nyumba. If I cannot afford, wacha mtu mwingine afanya nini? Acha achukue hiyo nyumba na aweze kuimiliki. Tumesema hata kama ni pesa ngapi, watuambie kuliko mchezo ambao wanacheza and they're spending a lot of money, meetings ambayo it's not adding value kwa sisi kama pensioners. Kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna nyumba ambazo siko motomat. Hizo nyumba walitoa wafanya kazi. Wale watu ambao walikuwa wanakaa kwa sisi, wanafanyia biashara pale. Hizo nyumba walipotoa wakapika rangi. Baadaye imefenziwa. Mwishowe wameweka security inalinda hapo. And they used millions and millions of money. Why? And they're complaining kwamba wale washa retire, they need money. Mbona hizo nyumba simewekwa hapo? Mbona wasiziuze ambayo wapeane pesa kwa wale wanasema kwamba wanataka kupeana retirees?